بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. نندليا ندرس كتاب الأذكار النووية katika mlango wa katika kitabu cha kutoa salamu, kutoa idhini mtu kuingia kwenye nyumba na kumrahamu mwenye kwenda chafya. Lakini mlango wa salamu umekuwa ni mrefu, pengine hata Ramadhani utaimaliza umaliziki mlango, Allahu alam. Lakini kuna namna chungu mzima tumwa salamu ni kitu chepesi. Faslu, nasema pambanuzi wa qalu salami, na uchache wa kutoa salamu. Alladhi, salamu ambayo, yasiru bihi musalliman, atakuwa mtu wa salamu kama yule mwenye kutoa salamu. Muadiyan, mwenye kutekeleza sunnata salami, sunna ya kutoa salamu. Uchache wa kutoa salamu ni nini? An yarfa'a sautahu, ni kuinua mtu sauti yake. Bihaithu, kwa namna ambayo. Yusmiu lmusallama alayhi, atamsikilizisha mwenye kutolewa salamu. Yusmiu, atamsikilizisha. Almusallama alayhi, yule anayetolewa salamu aisikie ile salamu. Fain lam yusmiuhu, ikiwa hajamsikilizisha. Lam yakun atiyan bisalam, atakuwa hakuwa mwenye kutoa salamu. Fain lam yusmiuhu, akitomsikilizisha. Lam yakun atiyan bisalam, lam yakun atiyan bisalam, hakuwa mwenye kutoa salam. Fama lazima atoe sauti amsikilizishe. Fala yajibu raddu alayhi, na itakuwa si wajibu kurudisha. Ana wewe unamsikia, nasikia mtu ananong'ona tu. Lazima isikanike ile salamu yote, herufi zile zisikiwe. Ana nguruma tu, sio vile kama baadhi ya waadhini wanaadhini tu. Pale wale sikuwa kuna mwadhini pale. Sasa pale kwa kuna nyumba ya nyumbani, familia yetu na mzee badari amekondishwa Palestina, basi wakamuuliza huyu mwadhini huyu anaadhini kwa Kiarabu? Amenadhini kwa Kiarabu, amemtamsha ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, asema hapana. Ugonjwa wa gari wanavuma. Lakini watu wamchawasha jua mtu anaadhini na anamwitikia. Sasa salamu haitaki mambo haya. Adhana kachwa Mungu mwenyewe. Ana ingawa ndo anaitwa Islamu anatakiwa na adhana, basi sio ndo ije mpango wa hakuna mpango. Adhana pia ina mlango wake maalum namna kuadhini. Lakini sasa hivi kila mmoja mpesi. Wachina mbali adhana swala, kila moja nyepesi, anapenda kuingia kiblani. Kila mtu anataka kuingia kwenye mihrabu asalishe, kati swala ni ngumu kwelikweli. Basi hii salamu inataka bwana asikilizishe, bwana mwenye kutoa salamu, yule anayemtolea asikie bwana herufi zile. Mtolee salamu kama anazungumza maslenzi, anatoa harufu nyingine, asipeleka huku tena kama zake zile herufi zisikike bwana. Akitoa salamu kwa namna mbaya mwenye kutolewa hajasikia, si wajibu kumrudishia.
si wajibu kumrudishia. Wa qallu ma yasqutu bihi fadhlu rabbi salam, na uchache ambao utapomosha, yani utaangusha kwa uchache kama huo fardhi ya kurudisha salamu. Hii ni kwa yule sasa anataka kujibu ile ay yarfa sautahu, ni kuinua sauti ile anayetikia anayejibu ile ay yarfa sautahu, kuinua sauti yake bihaithu, kwa namna ambayo yasma'uhu almusallimu, ataisikia ile sauti ile aliyetoa salamu. Wewe umetolewa salamu, sasa na wewe toa sauti akusikia aliyetoa salamu kwa uzuri kabisa. Sio leo nguruma nguruma ayurikani au maza, yaani kuna watu wana wanafanya mambo haya. Ndio maana kuna mama amekaa kidete kuweka kila kitu kwa uwazi kabisa, mafukahawa tusifanye masara tusisema anatolewa ule ambaye anatoa iko haja tu sawa sawa, ule ambaye anaitikia si wajibu kurudisha. Sasa wewe unairudisha, wewe hakikisha unarudisha sawa sawa, la sivyo ndo anasema wa qallu ma yasqutu bihi fardhu rabbi salam, na uchache ambao utapomosha taangusha ule fardhi wa kurudisha salam, kwamba yeye ataambiwa amejibu ayarfa sautahu, kuinua sauti yake bihaithu, wa namna ambayo huyu mwenye kujibu anaona sauti yake yasma'uhu almusallimu, ataisikia sauti hiyo mwenye kutoa salamu. Falam yasma'uhu, ikiwa hajisikia lam yasqut anhu fardhu ar-radd, haijapomoka kwake ufaradhi wa kurudisha salamu, maana yake haujaanguka, anatakiwa vile vile mjibu bwana, na akitoa jibu atakuwa na dhambi. Sasa dhakarahuma almutawalli wa ghayruhu, ameataja masala yote mawili haya ya kutoa salamu na kutokutoa salamu na kuitikia salamu, kila moja ina sauti yake. Ameataja al-Imam al-Mutawalli rahimahullah na wengineo katika madhhabu ya Imam Shafi. Qultu, al-Imam Nawawi anasema, mimi nimesema wal mustahabu, na inapendekezwa maana yake ni sunna, an yarfa'a sawtahu, kuinua sauti yake, raf'an, kuinua, yasma'uhu bihi almusallamu alayhi, atasikia sauti kama hiyo ya kuinua yule aliyetolewa salamu, au alayhim, ikiwa ni mmoja, au alayhim, au wenye kutolewa salamu wakawa ni wengi, sama'an muhaqqaqa, kusikia ambayo ilikuwa imehakikishwa, sawa, imehakikiwa iko sawa sawa, sio atoa salamu huyo au huyu kasema nini, kwa watu wanajiuliza. Toa salamu isikiwe, kila mmoja aseme katoa salamu bwana huyu, mbona tunamuitikia, au katoa salamu na tunamuitikia sasa, wa alaikum salam. Sasa sauti sawa kama mtu mgonjwa meno au fizi zimekwisha nguvu au ana ugonjwa wa koo, sijui, toa sauti usikiwe. Wewe unaitwa sauti, unaitwa salamu, na wewe unaitikia, toa sauti bwana. Ha, mambo yana fadhila kubwa. Alafu vipi mtu anatia nakshi? Wa idha tashakkaka fi annahu yasma'uhum zada fi rafihi. Sasa yule anaitwa salamu yule akifanya shaka, atasikia hii sauti iliyotoa au atazidisha sauti yake ili wafikie waisikie sababu huko atoa salamu. Wa idha tashakkaka, pindi akifanya shaka, idha fi annahu yasma'uhum, kwamba yeye kwa mbele ya dhana wanaisikia, zana fi rafi, atazidisha katika kuinua ile sauti, wahtata, na atatoka shakani, wahtata, na atatoka shakani, wastadhara, na atadhihirisha, atatoka shakani baki kwa jiwa sikia hawasiki, atoka shakani kwa wanasikia bana hii sauti inayotoa, unafahamu eh, wastadhara, na atadhihirisha itoke hasa. Amma idha sallama, ama kitoa salamu, ala aiqadhin, angalia adabu hizo za kutoa salamu eh. Amma idha sallama, ama kitoa salamu, ala aiqadhin, kwa watu ambao walikuwa wamelala eh, watu walikuwa kwa macho sivi eh. Ala aiqadhin, watu walikuwa macho, indahum, lakini hawa watu walikuwa macho hapa, indahum, kwa wao niyamun, kuna watu wengine wamelala, fahamu eh, watu wengine wamelala, mfano
watu wamekuja mashughulini kwenye maulidi, kwenye mambo ya mahauli, nyumba ina wageni pale. Asante na ibada wageni, watu wamelala, wengine kwenye vyumba wanalala chumba kimoja, watu 10, 15 au watu 20 wamepanga magodoro. Sasa kuna watu baadhi ndio wamelala, wengine wako macho. Ndio mazungumzo haya eh? Anasema amma idha sallama atama kitu wa salam au mu msikitini pende kana na watu wengine pengine wamejinyosho kitini inafaa kulala, si kama fiber, lakini kuna milalo maalum, sio mtu ajilalie kama kwa nyumbani bwana kwamba lala kifudi fudi, hautaki msikitini kifudi fudi, kuweka tumbo chini, kifua chini, mapaja chini, mbele mbele, sema mbele yote yakaenda chini sakafuni, taraa kulala msikitini, sababu wanaanza katoka na vitu. Kwanza ute huu unaenda huu ni najisi, akilala hivyo mara moja kama mtu mwenye kutoka mambo haya atakuwa ananajisisha msikiti. Pia anaweza akaingia bahari nyingine kwa kulala kifudifudi akaja akamka mwingine. Kwa hivyo Mtume sana Mungu mtoto alimkuta mtu amelala hivyo, akamwamsha kwa miguu, akamgongoga kwa mguu kwenye mguu yake, hakuna kulala msikiti. Lakini msikitini watu wanalala, Mtume kaka itikafu siku 10 itakuwa halali basi yote. Lakini yeye kama tunavyojua, idha nama tainani lam yanam qalbuhu, macho yake akilala lakini moyo wake haulali, moyo wake unamdhukuru tu Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo msikitini anaweza kulala mtu, msikitini mtu anaweza akala, akaosha mikono kwenye twasa kama Imam Shafi alivyosema, yote yanafaa. Na kuna watu hata kiwatu wale msikitini kwa sababu basichafuliwe tu, si ile bali harameni Maka na Madina. Naliwa pale magharibi watu wanafutari wanakula mpaka tena kosha shiba tena huko ndo kuna kimiwa. Sisi huko hatutaki kufungua kinywa, naadhini tunaswali kisha tena ndo tunakula ndo tunafutari, sio sunna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ma zala ummati ala khairin ma ajalu bilfutur wa ma akharu bisuhuri, au kama qala sallallahu alaihi wasallam hakuwachakua hawakuwachakua umma wangu wako katika kheri muda wanafungua kinywa haraka, lakini baada ya kuhakikisha kwamba jua limezama, na muda wanachelewesha kula daku baada ya kuhakikisha kwamba alfajiri bado haijachomoza. Basi mtu afanye hivyo imo katika kheri huyo. Na una watu hataki kufungua kinywa mapema mpaka swali faradhi wa swali na sunna, kisha tena ndio atasema pale kinywa kitakuwa na vitu vitu vinaganda, kwa ni lazima uende kikapu kizima haba moja tu itafunda itafunda juu juu, sipeleke kwenye meno huo umemeza, kisha umefungua patende, kisha kusukutua kunywa maji, na ile maji ya kusukutua kwenye kinywa cha kufungulia mtu asiteme mate, na ile mate ni dawa ile ameze zote zilifadhila zile ameze. Nafahamu eh? Kwa hiyo msikitini kuna mambo mengi. Kwa hivyo huyu kaingia akakuta watu wamelala na wengine wako macho, kawatolea salamu wale walio macho. Anasema fa sunna tu, basi ndio kwa sunna an yakhfidha sawtahu, kuinamisha sauti yake, sauti yake atoe salamu kwa sauti ndogo ndogo, kwa namna ambayo watasikia wale wanaotuna salamu, bihaithu kwa namna ambayo yahsulu samaa al-iqad, itapatikana kusikia kwa waliokuwa macho, wala yastayqidhu an an-niyam, na kwamba hawatoamka waliolala kwa sababu ya salamu yako eh? Na baadhi wamelala mabe salamu alaikum, bado wengine wamelala wakaamka kwa kufanya jambo la haramu, jambo la haramu, sio la makruhu, la haramu, kwa sababu ni aliolala hujui kalala kwa lengo gani, ana kingine kwa ibada yake ainuke afanye ibada. Na mu msikitini pia sasa ikaingia akuta watu wamelala, akaona wale wakuzi, akatoa msafu wake, akaanza kusoma kwa sauti. Hamna kulala bwana. Kuna watu wanafanya bwana, wanaona ndio elimu zao zinapelekea ni haramu kufanya vile. Kama mtu kalala, wewe umefunga msafu wako au unasoma Qur'ani, hata kwa sio kwa msafu umefanya, ukainua sauti ukawaamsha waliolala, ni haramu bwana. Sio masala kwamba itakuwa makuruhu memudhi, haramu. Soma Qur'ani, sio sauti kwa kero waliolala. Hivyo Uislamu unachunga kwa kweli mtu akiwa amelala. Kulala ni mubah na kula ni mubah, lakini ukifitilia nia nzuri utapata thawabu. Kula
yari yako kile kitokula kile upate thawabu, kwa chakula upate dhambi. Lakini na kulala vile leo kilala upate thawabu, kitolala upate dhambi. Lakini ukitia nia nzuri katika kula kwako ili upate nguvu za kufaa, ikitokea jihadi una nguvu ili uweze kuinuka usiku, basi kula kwako kule itakuwa ni thawabu, utapata thawabu katika kula. Na yuko kukula mtu akanuia mimi nakula ipate nguvu, ili akabe watu njiani apokonye watu ana, kwa sababu ya nguvu zake kwa kula kule itakuwa ni haramu, utapata dhambi. Na kulala basi ndivyo tunasema mara nyingi mambo kama alivyosema Mwenyezi Mungu, nasema wa khusa ma yubahu bi istiwa'i alfil watatu ala sawa'i, eh, usisha katika lugha mubaha, jambo lugha mubaha kwamba iko sawa sawa kulifanya na kutokulifanya sawa sawa. Alafu akasema lakini idha nawa bi aklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa, lakini akinuia kwa kula kwake kwamba afanye apate nguvu kwa ajili ya taa Mwenyezi Mungu, lahu ma qad nawa, ana yeye yale ambayo aliyoanuilia. Na Mtume sana anasema innamal a'malu binniyati, eh, innamal a'malu binniyati wa innamal kulli imrin ma nawa, ana kila mtu amali zinakwenda kwa nia, na ana kila mtu lile ambalo amenuilia. Nia yako umetia kula huku upate nguvu ili uweze kwa fanya ibada upate nguvu, utoke jihadi una nguvu kula kule, basi ile kula yako itakuwa ni taa, utapata thawabu. Kusema nia nzuri, eh? Na kulala pia umetia nia nzuri, ulale kwamba ili usiku kiinuka kwenye tahajjud siumbe, basi usingizi wako ule ulala kwa sababu ya qailula, ule usingizi wa qailula, ule qailula ni usingizi ambao asubuhi jua likishokuchomoza ikapanda kiasi cha dakika 16, eh, jua likichomoza mpaka wakati istiwa, mpaka jua kupinduka, usingizi huu kilala huu unaitwa qailula. Ndio Mtume sana akasema aqilu fa inna shayatina la taqilu, sema laleni qailula, hakika mashaitani hawalali qailula. Mashaitani wanazurura kwa kweli wakati wa qailula, wanakuwa kwa sokoni wako busy kwa kweli kuliko kufanya biashara, wazuzue tu wale wanafanya biashara, sema wallahi mkungu huu mmenunua 130, mimi nakuuzia wewe nipate 5 tu 35, kumbe kanunua 15, nasema uongo. Mkungu wa ndizi, samaki, samaki leo, ah, leo nipata sura nzuri marketi, samaki kaniuzia mikule miwili kwenda salafu mtu vitu kama hivyo tu watu usingizi, mikule ile miwili anambia hii nauza kwenye 45 ndio mimi, lakini wewe unakufanyia nipe 30, nitaambia nipe 40, nitaambia mimi na 30 nipe 40, basi nipe 35, tano tandete siku yote, nitaambia pana nikati hivyo kwa 30, nitaletea siku yote huko naanza kukata, nitaambia nitakupa 30 ma kikiri kikiri, utanipa siku yote mimi niko radhi, naambia mimi ninaona hapana, simekea ni lazima huko anakata samaki akamtengeneza, nikamwambia unajua mimi nashika msemo pokea mbili leo kuliko 10 kesho. Eh, pokea leo mbili kuliko kwamba utakuwa kumi. Ah, shika 2000 mnasa. Chukua basi, tusinidia tena 5000. Oh, sina ni nipe 5000, nitatia mkono mfukoni nikapata 700, nikampa 2000 mnasa. Chukua hizo. Akatikisa kichwa akacheka hivi. Nikamwambia wewe unaona kama mimi nimeshinda kwa wewe ndio uloshinda. Huyo kaondoka zangu. Samaki alikuwa na 45, nikapata naye kwa 32 na 700. Nikule. Basi sokoni kuna mambo kwa kweli. Na ni kwanza kuuza 45 elfu kilo. So ukiregea pale, ukijiregeza atakuchukua tu, eh. Ukijiregeza atakuchukua bwana. Basi jamaa, sunna hizi bwana, mambo mengine utaona madogo madogo yana thawabu. Thawabu nyingi sana. Sasa kutoa salamu ni jambo kubwa. Watu wakitoa salamu wasifanyeni makruhu. Utaacha milalo kasibu utoe salamu kwa nguvu. Au soma Qur'ani ati niko msikitini mimi ndo na haki nitoe sauti hapa, kuna watu haiskani takera takuwa ukimkero tupata dhambi. Basi na katika mambo mubaha kama hayo, ukitia nia nzuri katika kailula ulale tupata thawabu. Na kailula sunna katika siku za joto, kailula usingizi wa kailula sunna kulala katika siku za joto, siku za saifia za summer time, mtu alale asubuhi ili usiku kama anainuka aweze kuinuka siumbe akayumba yumba na usingizi atakuwa madhubuti, sababu kalala asubuhi nzuri katika saa moja na saa mawili kwa namna ya nafasi yako. Kwa hiyo
Chukuta watu wamelala baadhi yao wa macho tu wasalamu kwa namna ambayo watasikia walikuwa macho na hawatosikia lolala. Rawaina tumepokea fi sahih Muslim katika sahih Muslim fi hadith al-Miqdadi, Miqdadi huyo radiyallahu anhu Mwenyezi Mungu amwile radhi. At-tawil hadith ndefu hii. Anasema kunna narfa'u lin-nabi sallallahu alayhi wasallam nasibahu bin al-laban. Tulikuwa tunaiondoa tunainua kwa ajili ya mtume sana fungu lake la maziwa. Tunamwinulia fungu lake la maziwa. Naam. Fayajiu min al-layli, akawa anakuja mtume salamu usiku. Fayusallimu tasliman la yuqidhu na'iman wa yusmi'u al-yaqdhan. Kama mtume salamu usiku, labda ma imamu ametaja tu, kumbe mtume mwenyewe akifanya hivyo sallallahu alayhi wasallam. Mfahamu? Anasema kunna narfa'u lin-nabi sallallahu alayhi wasallam nasibahu min al-laban. Basi anasema tulikuwa tunamwinulia mtume wa salam maziwa, tunamwinulia maziwa. Naam. Hadithi hii imetangulia nyuma huko katika mlango wa chakula, zikri za kumtoa kila chakula apalete zikri zile chakula kabla ya jari. Imetangulia, anasema kaizungumza huko, anasema hadithi ndefu tajo. Kala anasema kunna narfau linabii sallam nashibau, tulikuwa tunamuinulia mtume sallam fungu la sehemu yake mila labani ya maziwa. Fayajiu, basi akawa anakuja mina leili, anakuja usiku. Fasallimu tasliman, akawa anatoa salamu. La yuqidhu na'iman, lakini salamu ile hamwamshi aliyelala. Wa yasma'u al-yaqdhan, na wanaisikia salamu ile wale walikuwa kwa macho eh, kama mtume salamu pango yake. Wa ja'ala, na akawa la yaji'uni an-nawm eh, wa ja'ala na akawa la yaji'uni, la yaji'uni eh, la yajiuni an-nawm, ikawa sasa haunijii mimi usingizi. Maana yule bwana huyo atakuja usiku, haunijii usingizi mpaka aje ija akitoa salamu, ndio namchukua maziwa yake nampa Miqdadi huyo radhiallahu anhu. Wa amma swahibaya, ama wenzangu wawili, alikuwa na wenzake nosha ni wawili, ama swahibaya, ama wenzangu wawili, fanama, wao nakuwa wamelala. Sasa akija anatoa salamu kiasi nisikie mimi tu, assalamu alaykum wa barakatuh, anasikia na hao walolala hawasikii. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi akaja mtume sallallahu alayhi wasallam, fasallama, akatoa salamu kama kana yusallim, kama alivyokuwa akitoa salamu. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye alipomalizia hadithi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba mtume sallam akichunga sana hali za watu. Watu na jambo hili, kuna watu wengi hawajali, anaanza kuingia pala watu wamelala, katia sokomoko, katia vurumai zake, alafu akatoka akafanya kama ndio kachekesha vile, ndio kafanya jambo la munkar kuudhi watu. Kuna watu wafanya jambo la kawaida, na wanafunzi kwenye madarasa za boarding zile za dakhilia, mara nyingi wanafanya wanakuwa na kitabu kama chumba kimoja, mnalala wanafunzi wawili au watatu. Uwezi ukawashataa tu ukasema unatwali wenzako wamelala. Mtu akifungua macho wengine vipi? Uwezi ma sababu ni haramu, na mpera maziwa galau na mashata. Kama akakwambia atwali washataa, mimi hajinishughulishi masala mbali. Unawashataa unamwamsha, basi mambo mengine kama si lazima zitoke sauti eh, kama fikiri kikiri. Kuna watu wengine wanafikiri kikiri, wakiingia ndani ya chumba mara kafungua huko, mara kafanya hivi, mara mwenzake anamsamani
samani anaendelea tena mara kafuta begi kok kok mara kafanya hichi askari baba famu kama kuna nani wenzako mtu asifanye mambo kama haya na wengine wako wanapata tabu nasimuka lakini sasa watu wengine kama mtu na mkeo nyumbani na kwa tabu chumba ndio hicho mtu ana haja tena kabati mara ile kabati kifungwa baba zinafanya kelele mara kufungulia macho basi usiona melala wewe unaanza kufungua kabati unaanza kufuta draw unafuta hivi kutokea haja sasa ufanye nini mfano eh inakuwa inatokea inakuwa vurumani faslun upambanuzi ndio malizia na hadithi maana sasa hivi wakati watoto tena nao wanatoka tufanye fujo kutoka misikitini huko kusoma faslun upambanuzi qala al-imam abu muhammadi القاضي حسين رحمه الله عليه مسمو هو والامام ابو الحسن الواحدي رحمهم الله وغيرهم انا وغيره سبحانه من اصحابنا قد سبب الشافعي رحمه الله عليه انا اسمع نيني واشترطوا ان شرطشوا معناته ان يكون شرط ان يكون الجواب هو الجواب على الفور وحركه يعني جاء انتوا قالوا السلام عليكم كتابكم انا فاتوكم عليكم السلام يا بان hapa imepita wakati wake taki unapoona watu walikuwa wanapita kwenye mji mmoja watu watoa salamu akitoa salamu wale watu wanaotolewa salamu pale wanamuuliza yule anatoa salamu wanamuulizia ndo namjua yule yule mtu fulani ana wa alaykum salam wa rahmatullah ndio namuitikia mtu mjini itakuwaje muda ushapita haifai bila mbali kwamba kuna mwingine ndio hamuitiki kwa vile hawamtambui ushachelewa yule chaondoka zake mwenyewe anao amenipusa haram wanasema usharatu sharti ya sahili kubalike kwa salamu kwa salamu akishakutoa salamu na jamaa ajibu haraka sichelewe fain akhara wa kichenesha thumma radda kisha ndo akajibu lam yu'adda jawaban haisabii kama ni jawabu lam yu'adda jawaban sabii kama amejibu bwana ndakuwa akafanya kosa huyo amepata dhambi wakana asiman kama neno atakuwa ni mwenye kupata dhambi bitariki raddi kwa kuacha kurudisha. Kwa hivyo tuchukue hadhari, kama kuna mtu anafanya hivi bila kujua kwamba yani makosa ajirekebishe. Na ikiwa anafanya kama hivyo na kimwona mwenzie anafanya kama haya mkoso ambebada kurudisha salamu ni makosa, jibu haraka usitelewe. Tukomea hapa. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafakallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.